Well, I don't know, but I think kwa Tanzania mimi ndio mtu pekee ambaye nikivaa jezi za Yanga napendeza kuliko watu wote. I don't know why. Maybe kwa sababu sio ya kidali na nini, I don't know, but I look sexy, bro. But anyways, mambo vipi wanangu? Kama kawaida ile mimi naitwa you know my name. Ni siku nyingine tena au vipi? Hii weekend imekuwa na mambo mengi sana ya kufurahisha na ya kushangaza. But mimi namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa na wewe leo kwenye siku nyingine tena kabisa ya mistari au vipi bwana. Leo niko na hii track. Hii track imetoka 2 days ago. Nicki wa pili akiwa na Stereo Singa Jinako na Mr. T-Touch. First of all, shout out kwa Mr. T-Touch. Hii ni bonge moja la beat, bro. Yeah, bonge moja la beat. Mr. T, mimi siku nikipata beat yako nitashukuru sana. Nitashukuru yani. Tafanya kitu kingine ambacho yani hakijawahi kutokea. Oya, zingatia uzi, zingatia nini? Zingatia uzi. Zingatia uzi. You get what I mean? It is what it is. Zingatia uzi. Sawa. So hii ngoma inaitwa Umo Umo. Ni bonge moja ya ngoma. Kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha na hii ngoma ni ufundi wa Nicki. Of course tunajua Nicki anakuwa ni fundi all the time, lakini hatujamsikia muda mrefu sana. Pia Stereo hatujamsikia muda mrefu sana. Kuna kipindi Stereo alitupa kama video 2 kwa mpigo, and then we thought angeendelea na hiyo speed, lakini sijui ikawaje, I don't know. So tumepata nafasi ya kusikia wote wawili. There's a reason why nimevaa hii jezi ya Yanga. Mimi ni mwananchi dam kabisa. Kwa watu ambao wananifahamu toka kwenye video yangu ya Nairobi Fly, nilikuwa nimevaa ule uzi wangu mwingine wa Yanga. Huu ni uzi wangu mwingine nilipewa na mrembo fulani mzuri sana, anaitwa Juju. Huyo meneja wangu huyo hatari, huyo ana nyashi nyingine sio ya kawaida. Mama yangu ndo alinipa hii. Akaambia, "Man Fred, uko wapi? Njoo uchukue jezi yako hapa." Umeona? Nikaenda nikachukua uzi wangu hapa. Kama unavyoona, check nilivyopendeza. Let's get it. Tusikie tuone kama yaliomo yamo au vipi. Ukipigiwa pande nibakizie pande, aliposhuka mwanangu usipande. Ukipigiwa pande nibakizie pande, aliposhuka mwanangu usipande. Ni bonge moja ya line, afu ni bonge moja ya wordplay. Nimependa the way anavyotumia pande. Unajua, japokuwa ningekuwa na mimi ningeongeza mandem. Unajua, sijui nini mandem. Ukipigiwa pande, nisogezee pande, alipotoka mwanao whatever usipande, ina maana kubwa. Unaweza ukaidefine vile ambavyo unavyoelewa, kwa sababu hii ni triple entendre, ina maana zaidi ya 3. Sawa, mimi nakuelezea tu katika namna rahisi ambayo itakufanya uelewe au vipi. So ukipata mchongo mwanangu, na mimi nisogezee hilo pande la mchongo. Lakini kitu kingine, nisogezee pande, aliposhuka mwanangu usipande. Unajua, nice. Pande, aliposhuka mwanangu usipande. Kushuka na kupanda, bonge moja ya wordplay. Pande, ukipigiwa pande nisogezee pande, aliposhuka mwanangu usipande, bonge moja ya wordplay. Yeah, let's get it. Mas kama Sunday, kombo kama Kande, machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Squeeze Mas kama Sunday, kombo kama Monday. Kwanza kombo kama Monday, kombo kama Kande. Sawa, kombo ni combination. So tunajua makande ni combination ya mahindi, marage, unajua wengine wanaeka nyanya whatever, unajua Kenya wanaitaga githeri. Ya Kenya iko tofauti kidogo, wenyewe waga wanakaanga, si waga tunapika, watu wanaeka nazi. Unajua nyumbani kwetu mimi walikuwa wanaeka mpaka utumbo, though nilikuwa sipendi kinoma. And then sisi tulikuwa tunakatia mpaka kachumbari. So unajua yani kombo kama kande au vipi. Lakini before kombo kama kande alisema mas kama Sunday. Pia ni triple entendre. Sawa, ina maana zaidi ya 3. Mass, kuna mass kama wingi wa watu, sawa. And then kuna mass uzito. Alafu pia kuna mass ibada. So mass kama Sunday anazungumzia ibada ya Jumapili. Unajua wa Kristo wengi ibada zetu zinakuwa
Jumapili. So anasema ni mass kama Sunday, unajua akiwa anajaribu kukupa maana ya yeye ni mzito, unajua uwezo wake ni mkubwa, ana uzito kama wa ibada ya Jumapili. So whatever you wanna, kivyovyote vile ambavyo unataka kuexplain, unaweza kaexplain kwa sababu ina maana zaidi ya 3. You get it? Yeah. Kombo kama kande, machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Squeeze machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Hii line ilinichanganya because mi waga naona wapambe na machawa ni kitu kile. Najua so machawa wanakufa wakiondoka wapambe, but utaniambia kwenye comment wewe umeelewaje hii line? Machawa wanakufa wakiondoka wapambe. But mimi ni nilivyoelewa, hii ni triple, sio triple, hii ni double entendre. Ni line ambayo ina maana mbili. Machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Mtu akifa waga kitu gani kinafuata baada ya kuzikwa? So watu waga wanapamba, unajua kaburi, wateka maua, wateka kila kitu. So mimi hiyo ndo maana yangu ya kwanza ambayo nilipata, kwamba machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Machawa wanakufa wakishaondoka, tukishawazika na nini, wapambe, unajua hivyo. Hiyo ndio maana ya pili ambayo mimi nili understand. Maana ya kwanza, drop down your comment na uniambie maana ya kwanza ya hii line, machawa wanakufa wakiondoka wapambe, inamaanisha nini? Comment yako ni ya muhimu sana, au vipi? Hii line wewe umeielewa vipi? Machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Machawa wanakufa wakiondoka wapambe. Squeeze siendi bar, nikitaa niko baba shop. Skiza na tambaa kababa, nite baba top. Shona kitambaa nikivaa mindo mada top. Toka wasambaa wamesambaa bado niko. I say I do it for the money. Nilipenda hii part. Hii part nilipenda kwa sababu ya hizi mat syllables. Umeona? Nilipenda kwa sababu ya hizi mat syllables, lakini pia kuna vitu vilinichanganya. Squeeze siendi bar, nikitaa niko baba shop. Bar, baba shop. Skiza na tambaa kababa, nite baba tofu. Squeeze, skiza na tambaa kababa, nite baba tofu. So unaweza kuona bar, squeeze siendi bar, baba shop, kababa na tambaa, nite baba tofu. Wote tunamjua Antoine Dimiti baba shop. Shona kitambaa nikivaa mindo mada top. Hiyo line ya mwisho ndo sijaelewa. Shona kitambaa nikivaa mindo mada top. Shona kitambaa nikivaa mindo mada top. Shona kitambaa. My lord, I wonder. Shona kitambaa. Yeah? Nikivaa. Yeah? Mindo mada top. Shona kitambaa nikivaa mindio mada top. Au show na kitambaa nikivaa mindo mada top. Au nishone kitambaa nikikivaa kitambaa mindo na kuwa mada. I don't know bro. Drop down your comment na uniambie umeelewa vipi hiyo line ya mwisho. Shona kitambaa nikivaa mindo mada top, because nimependa hizo mat syllables, lakini nilikuwa najaribu kutafuta connection ambayo sijaipata. But hii ni ngoma ni ya kuvibe, so it is what it is. Yeah. Niko baba shop. Skiza na tambaa kababa, nite baba top. Shona kitambaa nikivaa mindo mada top. Toka wasambaa wamesambaa bado niko. I say I do it for the money, cause money ndo me. Kwa maana money ndiyo mama leo, mama Joni. Atukopeshi tunakopa na kuweka bondi. Mi mpare, mi mchaga, mi mchuga jombi. Kwa kila vesi na vesi ya pili. Kwa kila demu na kesi ya demu wa pili. Kwa kila niki sina kesi ya niki wa pili. Kisikia na duku. Kwa kila niki sina kesi ya niki wa pili. Kwa kila niki sina kesi ya niki wa pili. I don't know man. Kwa sababu kuna niki mbishi na kuna niki wa pili. It is what it is. It is what it is.
Hawajakaa tumekana tumejaa umoumo, kagarigari kadogo na ndoo umoumo, kakondoo na kambuzi na ndoo umoumo, kakaliwa mchuzi wa ukoo umoumo. Wakibana tupo ndani tupo umoumo, ukiweka weka ndani weka umoumo, mpela stoke ndani abaki umoumo, mkeka huo hujachanika tupo umoumo. Aha aha yeah, nimelikita nanga GSM, nimelikita Yanga, nimeivika shanda, nimesimika banda DSM, limepigika vanga, limesikika Tanga, bado nakamua. Shout out to Stereo. Sawa. Kitu ambacho Stereo ameanza nacho ndio kitu ambacho kimenifanya mimi nivae jezi ya Yanga leo. Sawa. Stereo bwana ameanza na syllables zingine noma sana. Anakuambia nimelikita nanga GSM, nimelikita Yanga, nimeivika shanda, nimesimika panda DSM, limepigika vanga, limesikika Tanga. Unaweza ukaona nanga, Yanga, panda, vanga, and then kuna GSM, kuna DSM, and then kuna shanda, sijui alisema sijui sanda, I don't know, and then kuna Tanga. Like hizo 4 bars za mwanzo zimejaa ufundi wa syllables, which zina make sense na kitu ambacho anakuja kusema. That's why nimevaa jezi ya Yanga, and I'll tell you why. So hizi 4 bars za Stereo zilikuwa ni kama setup ya kitu kinachofuata, which nikaanza kujiuliza maswali. Hii verse Stereo ameifanya kwa ajili ya Yanga, inawezekana kwa sababu hii nyimbo imetoka kabla ya Yanga Day, so inawezekana ilikuwa ni dedication nzuri sana kwa wananchi. Who knows? Stereo atatuambia. Nimelikita Yanga, nimeivika shanda, nimesimika banda DSM, limepigika vanga, limesikika Tanga, bado nakamua. Wanatambua navyozitikisa nyavu, Sekilojo chambua, najua fika kwa uhakika. Bado nakamua, wanatambua navyotikisa nyavu, Sekilojo chambua. So kwa watu ambao wamfahamu Sekilojo chambua, huyo alikuwa ni striker hatari sana, ni legendary striker hatari sana wa Young Africans kipindi hicho, Sekilojo chambua. The reason why I'm telling you hii verse ni dedication kwa Yanga because toka alivyoanza GSM, wote mnajua GSM ni nani kwenye klabu ya Yanga, and then akataja Yanga, you get what I mean. Bado nakamua, mnatambua, Sekilojo chambua. So Stereo anajifananisha na Sekilojo chambua. Sekilojo alikuwa ni striker wa zamani, unajua, lakini yeye anajivika huo Sekilojo kwamba naweza nikakaa kimya kama Stereo, lakini nikirudi bado nitaendelea kukamua kwa sababu mimi ni kama legendary Sekilojo chambua. So I think the whole verse ni kwa sababu ya Yanga, ni dedication kwa Yanga. Oh, Stereo anajifananisha yeye na Yanga kwa sababu Yanga si ni bingwa, which means Stereo pia ni bingwa kwenye rap. Jesus Christ, that's a bar. Oh God. Hakika na makinika, ninasonga kinyonga na badilika, wanakwenda wanarudi tupo pale pale, nasi tuna data na mamuvi ya machale chale, moshi ubani moshi wa udi, mambo sare sare, Zanzibari Jangebari yale yale, ilete mivutano minyukano misuguano na mitifuano, siagi michuano, umeshapata info. You see, siagi michuano, and then kuna sehemu sijui tuko sare sare, yani mpaka terminologies ambazo wamekuwa kizitumia ni zote ziko kwenye mpira. That's why I'm telling you hii verse ni special kwa ajili ya Yanga, kwa sababu naamini Stereo ni Yanga, you get what I mean, lakini pia Stereo ni champion. Hii verse ni kwa machampion wote. Bro, what do you mean bro? Damn. Kwa sala na zindiko, humo nimo mpaka mwisho, finito. Wakibana tupo ndani tupo umoumo, ukiweka weka ndani weka umoumo, mpela stoke ndani abaki umoumo, mkeka huo hujachanika tupo umoumo. Aha aha You know what it is. We're taking over like never before. I do it for the money, cause money don't me. Ha ha.
bro, this is a dope track. Ni track fulani hivi ambao I wish jana kwenye Yanga Day ingechapwa, unaelewa, ni umo bro, you get what I mean.